wengine wametaja magari yao, wengine wametaja farasi zao, wengine wametaja vyeo vyao, wengine wametaja magari yao, wengine wametaja farasi zao, wengine wametaja vyeo vyao. Bali sisi tunataja jina la Bwana, bali sisi tunataja matendo makuu ya Mungu huyu anaokoa. Matendo makuu ya Mungu huyu anasamehe. Matendo makuu ya Mungu huyu anabariki. Ni yeye halinganishi na yeyote, Alufa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekuweko na sasa yupo, aliye